hii ni habari za umoja wa mataifa kutoka nyrc kuandalia hii leo kutoka umoja mataifa kuelekea siku ya walindamani hapo wiki ijayo hii leo tunakuletea simulizi ya mlindamani aliyenusurika kufa wakati akisaidia kwa nusuru wananchi waliokuwa wamejeruhiwa huko abie wakati dereva anaanza kuondoa gari eneo hilo la hatari na mimi nikikimbilia ndani ya gari letu hilo la kivita nilipigwa risasi mbili moja ilipigwa kwenye koti la kujikinga na risasi na ya pili ikaingia mwilini na leo basi katika kujifunza kiswahili utapata ufafanuzi wa methali kanga hazai ugenini karibu leo ni siku ya alhamis ya tarehe ihitatu ya mwezi mei mwaka efuba ni siku ya kimataifa ya kutokomeza ugonjwa wa fistula mimi ni flora nducha nikikualika tue sote kutoka hapa makao makuu ya umoja mataifa New york marekani ili kukuletea mada kwa kina ambayo kuelekea siku ya walinda amani basi leo utasikia simulizi ya mlinda amani raia wa pakistan lakini kwanza tupate muhtasari wa habari leo anayesoma ni arnold kayanda asante flora ikiwa leo ni siku ya kimataifa ya kutokomeza ugonjwa wa fistula ambalo ni tundu kati ya njia ya uzazi na kibofu cha mkojo inayosababishwa mara nyingi na uchungu wa muda mrefu wakati wa kuelekea kujifungua mkurugenzi mtendaji wa shirika la umoja wa mataifa la afya ya uzazi na masuala ya kijinsia unfpa natalia kanem amesema fistula ya uzazi ni matokeo ya kusikitisha ya kushindwa kulinda haki za uzazi za wanawake na wasichana walio katika mazingira magumu zaidi na ni lazima itokomezwe kwa watu wote miongoni mwa changamoto nyingine ugonjwa wa fistula unaomfanya mwanamke ashindwe kuzuia haja ndogo lakini unatibika mkurugenzi wa shirika la umoja mataifa la mpango wa chakula duniani wfp katika eneo la palestina matthew hollingworth ameandika katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa x kwamba maelfu ya familia zinazokimbia rafa zinajikuta zikiwa na uhaba wa chakula na maji safi ili kufikia watu wengi zaidi wfp inatumia akiba ya chakula iliyopo kutoa hadi milo laki nne ya moto kwa siku kote gaza lakini watu wanahitaji zaidi na mvua nyingi zaidi kuliko kawaida zinatabiriwa katika maeneo mengi ya pembe y afrika kuanzia mwezi juni hadi septemba mwaka huu maeneo yanayotarajiwa kuwa na hali hiyo ni jibut eritrea kaskazini na katikati mwa ethiopia magharibi na pwani ya kenya sehemu kubwa ya uganda sudani kusini na sudan hii ni kwa mujibu wa kituo cha utabiri wa tabia nchi cha egad ambacho kinatumika kama kituo cha tabia nchi cha kikanda cha shirika la umoja wa mataifa la hali ya hewa duniani WMO. mwisho wa mktasari wa habari asante sana arnod kayanda kwa kutuletea muhtasari wa habari hapo baadaye tutakwenda nairobi nchini kenya kujifunza kiswahili salia papo hapo tafadhali Toka New York.

unaendelea kufuatilia habari zetu za un kutoka hapa umoja wa mataifa marekani kupitia chaneli yetu ya youtube habari za un lakini pia televisheni wa shirika mbalimbali mbali, na unaweza kutembelea wavuti wetu nunorg kwa kupata taarifa makala habari kwa picha jina langu ni flora nducha basi tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina kila siku walinda mani wa umoja wa mataifa wanafanya kazi usiku na mchana ili kuwalinda raia katika mazingira magumu na kusaidia kujenga amani mwezi januari mwaka huu ukoo wilaya ya bie iliyo kati ya mpaka wa sudani kusini na sudan lilifanyika shambulizi la kuvizia wakati gari la umoja wa mataifa lilipokuwa likisafirisha raia waliojeruhiwa na shambulio hilo lilisababisha kifo cha mlinda amani na wanajamii kadhaa huku walinda amani wengine wakijeruhiwa jumatano ya wiki ijayo na 29 ya mwezi mei tutaadhimisha siku ya walindamani wa umoja wa mataifa lakini leo hii lea mushi anatuletea simulizi ya meja furkan nayaz aliyenusurika kifo katika shambulio hilo la abie kwako lea eneo la abie lililopo katika mpaka wa sudani kusini na sudan limekuwa katika mzozo kwa zaidi ya mwongo mmoja sasa mzozo huo umefanya kuanzishwa kwa kikosi cha usalama cha muda cha umoja wa mataifa kwa ba au sf pakistani ni moja kati ya nchi zilizo na walinda amani katika eneo hilo mwezi januari mwaka huu lfbl msafara wa walinda amani wa pakistani uliviziwa wakati wakiwasafirisha raia waliojeruhiwa kwenda hospitali mmoja wa walinda amani aliuawa na walinda amani wengine wawili walijeruhiwa mmoja wa waliojeruhiwa walijeruhiwammojawaliojeruhiwa kwa bahati nzuri nilikuwa nje kufanya doria siku hiyo simu ilipokuja kulikuwa na majeruhi na kulikuwa na watu waliokufa pia wengi wao waliojeruhiwa walikuwa wamelala mahali hapa na tulifanikiwa kuwaingiza majeruhi wote ndani ya gari letu la kivita la kubeba watu apc katika eneo hili la nyuma tuliweka majeruhi na pia tulimweka kaka yetu sepo tarike hapa tulimkalisha sababu kwa wakati huo tulifikiria kwamba tunaweza kumwokoabaada ya kuingiza majeruhi wote ndani ya gari bila kujali ni raia au wanajeshi nilimwambia dereva asogeze gari tutoke eneo la hatari maana tulikuwa tunaendelea kushambuliwa kwa risasi wakati dereva anaanza kuondoa gari eneo hilo la hatari na mimi nikikimbilia ndani ya gari letu hilo la kivita nilipigwa risasi mbili moja ilipigwa kwenye koti la kujikinga na risasi na ya pili ikaingia mwilini Uh, mume wangu alinipigia simu akaniambia amepigwa risasi na nisimwambie mamake wala mwanafamilia mwingine yoyote hapaswi kujua so that was for me I kwa kweli huo ulikuwa wakati mgumu sana kwangu kwa sababu nilikuwa nataka kuongea na watu nilikuwa nataka kumwambia dadake mamake kakake nilianza kulia kwa hiyo nilikuwa najitahidi kuwaepuka muda wote katika muda huo niliyepoka kuongea na mtu yoyote yoyotemeje furhani alipelekwa katika makao makuu ya walinda amani wa hindi na kupatiwa huduma ya kwanza na kisha kupelekwa katika hospitali ya ngazi ya pili inayosimamiwa na walinda amani wa ghana na huko alipatiwa matibabu kama anavyoeleza luteni kanali ros adu giamfi jeraha lake hilo la risasi lilikuwa na ukubwa wa ngumi lilikuwa la kipekee tulimwelezea kwamba kuponi itakuwa ni safari ndefu sana lakini tutafika nilitumia karibu miezi miwili kupata matibabu ilikuwa miezi mirefu na migumu lakini wakati wote nilipokuwa huko sababu kubwa ya kunitia moyo ilikuwa familia yangu kila siku niliyokuwa nimelazwa hospitali nilikuwa nawaza familia yangu nitawasalimiaje uwanja wa ndege watakapokuja kunipokea nitamwona binti yangu nitamwona mke wangu nitamwona mama yangu na familia yangu yote And now na sasa nimepona nipo nyumbani pakistan na familia yangu na binti yangu na mke wangu na mama yangu na kila mtu kwa kweli kila siku ni baraka kila siku ni zawadi ya nyongeza na nikizingatia kwamba ni lazima nirudi abai baada ya mwezi mmoja na nusu miezi miwili kwa hiyo nina furaha sana kwa kweli kwa sababu najua ninaenda mahala ambapo haya yote yalifanyika naenda kuona mahala pale baada ya dhoruba baada ya kila kitu kupita na mahala ambapo watu wengi walipoteza maisha na kujua nilijeruhiwa mlinda amani mwenzangu alipoteza maisha jambo kubwa zaidi na linalonipa motisha ni kumaliza misheni na watu ambao najua siku zote watakuwa upande wanguni vigumu kusema kwamba alipigwa risasi ni takriban miezi miwili iliyopita tangu apigwe risasi lakini mpaka sasa kila nikisema alipigwa risasi ni ngumu asante sana lea mushi kwa simulizi hiyo na kila laheri meja furhani niaz katika utumishi wako sasa tujifunze kiswahili leo hii mchambuzi wetu ni dr josephat gitonga kutoka kenya ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha nairobi kwenye kitivo cha tafsiri na ukalimani anafafanua maana ya methali kanga hazai ugenini medhali yetu ambayo tunayiangazia kwa leo ni kanga hazai ugenini kanga ni aina ya ndege ambaye makao yake halisi ni porini ingawa anaweza kufugwa wakati mwingine anapoyaondokea makao yake halisi na kuhamia kwingine huwa anakumbana na mandhari na hali tofauti na zile za makao yake ya awali kwa kuwa ugenini ni giza kuu kwa mgeni yeyote ule hajui aende wapi au ni wapi pema pa kutulia vilevile hajui hatari za kule na hivyo hawezi kukimbilia kutaka kutaga kule kwa vile hajui wapo pale atakaa au atarenjelea makao yake halisi funzo ni kuwa mtu anapokwenda ugenini hakimbilii kujenga himaya yake kule kule kuna mengi yasiyojulikana na huenda asiweze kukaa kule itakuwa vigumu kubebana na vitu vyake vingi iwapo atakurupushwa atavipoteza vyote kumbuka ugenini si uzaliwani tusikimbilie kujenga imaya kule ambako si kwetu asante sana asante sana dr josephat gitonga kwa ufafanuzi huo basi kama walivyosema wahenga wakati ni ukuta nami siwezi kushindana nao tukutane tena wiki ijayo jumanne kwa jarida lingine la video lakini kwa wafuatiliaji wetu wa vipindi vya redio basi na kusii uendelee kuambatana kwa nasi kwani vinakujia kila siku na kesho ijumaa usikose kutega sikio hata hivyo kwa sasa unaweza kutazama habari hizi kwenye video na nyingine mbalimbali mbali katika chaneli yetu ya youtube kupitia habari za un na katika ukurasa wetu wa x ni habari za un usisahau pia kupakua app yetu ya habari za un katika play store na app store kufikia hapo la ziada sina kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki katika jarida hili naitwa Flora rucha na kutakia amani na kwa heri kutoka umoja wa mataifa New york marekani asante <muchas>